nimeshaanza kufeel mamangu babe, mamangu Nenda kupima nini na Nenda kupima nini na bro, bro, mama Funny prank kwa hizi mimi ndo nimeleta hizi cheki hapa mamangu bro shit yako mamangu mamangu babe mamangu jo mama Mamangu, mnaenda kupima mamangu. Bro, shida yako ni kuja, kuja. Mnaenda kupima nini na mamangu? Bro, najua ndio mnaleta story. Sasa mimi nimeleta story juu ya watu. Wewe ongea na madam wako. Ni relax nini? Ni relax nini? Niache. Niache. Ni kuag, ni kuag. Mamangu. Mnaenda kupima nini na mamangu? Bro, sasa unamwenda kwa kwa nini? Brenda ushike demu yako kwa maji manze. Mamangu. Mamangu. Bro na sasa urumeleka. Sasa shimu yako na viatu mrefu kwa hiyo maji utamuumiza bure. Mamangu nini? Usinikuza mimi. Belasha hivyo wewe. Sasa mimi nimekuacha kwa utaki utaki. Wewe ndio umemkosa. Mpatiane simu. Mimi nimefanya nini? Hala. Hala. Sio simu hizo. Toa simu. Mungu alinifanya nini? Mimi nilikubeba hapa. Nilikubeba na nikakuzana nikakulea. Mtoto mwenye umebeba, mtoto mwenye umebeba unamfanyia madharau hivyo. Mambo ya aibu. Mambo ya aibu. Kama wewe ni mama, sasa fanya hivi ni sawa. Hii simu ndio mmenisumbua, mmenisumbua nayo. Hii ni simu yangu. Na nime Kujani, unaona huyu? Kitu. Wewe mwenye ukula. Wacha Emma afike tutajie maneno. Si hata mngoje ni wrong kwanza. Hakuna ni Emma afike. Kwa sababu huyu amekataa. Unajua mnanipigia kelele mama na baba. Na waomba tu. Unajua huyu amekataa kutoa simu. Si Emma amefika. Amekataa kutoa simu. Wacha Emma afike. Emma afike kwanza. Wacha Emma afike. Tutajua hii maneno atakuja kumaliza hii maneno. Unakasirika nini? Si Emma ndio huyu amefika shwari. Wacha Emma afike aingie tusikie kile atasema. Utasema nini atatetea msana wake? Ana muharibu mingi sana. Si nani ana muharibu wewe umesema paka ameruka na kichwa na wewe ndio umemrukisha kichwa sasa ile nikoa yuko. Nimekuambia Emma yujifanya mzuri ukiwa. Eh. Ukishaondoka umeenda biashara zako. Kichwa kinaruka. Anipee heshima kwa hiyo nyumba kabisa. Okay, tutajua leo. Tutajua leo. Emma, hebu kuja unangoja hapa mbaya sana. Yes. Safi sana. Hi. Haya sawa. Emma karibu kaa hapa kwa kiti. Sasa wewe ndio mgeni mheshimiwa hapa. Kwani salimia mama yako? Nakusalimia nini? Nasikia wewe ndio mgeni mheshimiwa hapa. Sasa jumeona baba yako. Sasa. Okay, Emma, karibu. Sana. Emma umekuwa umengojwa hapa sana na mzae. Yes. Emma amefika mwenye mko mnangoja. Mama sasa Emma ndio huyu. Unamsalimia nini achana na yeye? Haya. Tumeungana mkono. Tumeungana mkono hata na miguu. Okay, sasa tu Emma amefika. Mwambie kenye unataka Emma. Mama amesema anataka kukuona tumalize hii mambo once and for all. Mimi mlinipigia simu kasema Emma ndo ananitisha. Unajua Emma nimekuwa nikimpigia simu either anitukane ama akatae kuchukua simu zangu. Sasa mimi nataka kujua Emma. Hujawahi mtukana? Alinifanyia poa. Sasa hajakufanyia kitu kizuri. Nimekuambia Emma yujifanya mzuri ukiwa. Juzi daddy sikujifanya mzuri. Juzi wa ame Collins alikuja. Naona vinyo alikuja kumtafuta na karao. Alikimbia mpaka kwa Mr. Kito. Kuenda akasema anataka kusema ukweli. Akasema lazima itiwe mam. Unasikia aiongea bila mam? Haezi ongea bila mam. Kwa sababu wanajua kile wanapanga na huko. Kuitwa walituconfuse yani waliconfuse Kito wanamconfuse juu wanataka watu waseme nini? Wao ndio wako right. Wao wako right. Sasa hebu tuambie kwanza amefanya nini mama yako? Nataka watu wajue ukweli hapa.
Ma hata watu washajua. Mm. Watu Emma, hata wanajua. Mam, umesema Emma akifika, toa simu bas. Toa simu Emma amefika. Emma amefika. Madiana simu. Ama fanya hivi. Imagine daddy hadi alisema mimi ni chizi. Chizi kitu gani na yeye mwenye wazimu. Alafu anadanganya Mr. Kito, mlikuwa mnanipeleka hadi ringa. Sasa ulikuwa unanitia nini kwa hiyo ofisi? Tu umesema Emma akifika toa simu. Nilikuwa chizi. Toa simu. Hata mimi niende. Mr. Kito umesikia mimi sijai kuwa chizi. Asi aliwaambia mimi ni chizi. Mimi nilisikia Emma ni chizi. Ungekuwa chizi. Alafu chizi unakuwa chizi peleke rehab akiwa msichana mdogo. Wapi lini siku gani? Ati ulisema. Mimi sijasema msichana wangu ako sawa. Msichana wangu ako sawa. Ako mentally fit. Si mimi nisikie lifaa. Ulisema Emma akija utatoa simu. Toa simu. Patiane simu. Ujulikane huko. Ulisema hapa kabla Emma hajakuja. Ni mimba. Wapi nilisema? Haya, mimi pia tunaipima. Tutoka tukimazana na simu tunaenda kupima mimba. Sema ali nimesema Emma akifika ndatoa simu. Tutapima. I stand by my ground. Hakuna simu natoa. Hiyo siku Collins alikuwa atoe simu. Alimnyima kutoa. Hakumnyima kutoa. Alimnyima. Alimnyima kabisa. Yeye ndiye anakataa hizo mambo ya chocho. Si ni kweli. Haya mama. Kama si chocho toa simu hapa tumalize mimi kwa swali. Mama mimi. Aya, wacha Collins afike mtoe. Sasa tena. Unaona? Bado ni Collins. Haezi kaa bila kutaja Collins hapa. Hawezi. Collins kwa Collins aje hapa. Kama ni Collins. Nisome simu ya Collins yangu. Mama ni kuuliza swali. Nisome yako. Mimi sitaarasiwa nikiona. Wacha mimi nimuulize swali. Umekuwa unasema nani anakuja? Emma, ulikuwa unataka akuje afanye nini? Emma ndio. Unataka akuje aniambie shida yake ni nini? Sasa mimi niko na shida gani? Shida yangu ni mbona unatuzungusha? Ningekosa kuambia babangu. Sasa umefaidikaje? Tadi naweza kosa kuambia. Umefaidikaje? Kwa hivyo ilikuwa nyamazia kitu kama hiyo. Naweza kosa kuambia babangu kitu kama hiyo. Kwa hivyo ilikuwa nyamazia. Alikuja hadi kuniconvince, kunipigia hadi magoti eti nisiniambie. Nisikuambie nitakosa aje. Imagine nakula kitu mimi nafika. Mimi singewahi kosa. Unaficha si utoe simu. Tupatiane simu, patiana simu. Si unajiaminia? Si unajiaminia? Toa simu. Mbona unakaa hapo? Tuangalie simu ya Collins tu. Aya. Si tuangalie yako. Aya, amuamini. Mimi hakuna simu. Tutaamini tukitoa simu. Hata simu ya msichana wangu sijaiguza. Kwa sababu yako sijaiguza. Kwa sababu hazina. Ya huyu sio anajiita sijui kitoa ama ndo anajiita na sijaiguza. Hujaikubali kuguza, hujaikubali kuguza. Hazina mambo hizo simu. Aya. Simu yako ndio imeleta aibu, imeleta mambo mengi. Tunataka kumaliza. Sio kama unajiamini, toa tu. Kwanza tuende tukapime mimba. Ni simu kwanza, mimba baadaye. Tuamini. Simu zimewambia sikai, amu akiamsikiangi. Mimi sitoi simu. Nilikwambia dadi. Unaona kijana? Huyo anataka kuharibu maneno. Alisema Emma afike. Emma amefika. Hatoi simu sasa. Emma amefika, conversation imekuwa nyinyi wawili. Mimi nimeongea sisi wote. Sisi tunaongea sisi wote. Sasa una side na daughter yako hivyo kwa nini? Kwa nini unaharibu? Kwa sababu anaongea ukweli. Emma kitisha kitu kidogo. Shika mami. Mr. Kito, si nilikuambia babangu nipea kila kitu, si ndio? Ningekosa kumwambia niko mgonjo, hiyo time alikuwa anatumiana dhao. Ningekosa. Dadi nishaikosa kukuambia. Jawai kosa kuniambia. Alafu alituma dhao akadanganyana eti ni mimi lini? Hiyo pesa wewe ulikuwa umetumia. Hiyo pesa ulikuwa umepeana yako. Alafu ile siku nikamuuliza, mimi ndio nilikuwa natumia. Ngoja niulize swali. Ngoja niulize swali. Huyu amai kuambia Emma ni mgonjo? Hajawahi niambia. Hujawahi mwambia Emma ni mgonjo? Hajawahi niambia. Mama sema ukweli. Na Emma wake. Na wewe hiyo dhao. Kila siku anatuma pesa ya msichana wangu mgonjwa na mbona si lazima nikuambia because haikuwa that serious. Si ati alikuwa amelazwa hospitali. Alikuwa amelazwa na huyu mtoto mdogo. Ulikuwa unatuma pesa kama si serious. Ingekuwa wale wake wadogo ningekuambia. Mr. Kito, umeona? Mimi si mtoto mdogo. Mimi si mtoto mdogo. Babangu uniprovide kila kitu. Tena in fact niko na kazi yangu. Dhao. Mzazi mmoja. Dhao. Mzazi anayemjali. Mam kwa nini hiyo miaka hata nimemlea siku anamjali. Ungekuwa unamjali ungeenda na bwanake. Ha boyfriend. Unalala na boyfriend wake? Ulikuwa hapo tukilala na yeye. Mbona unakataa? Mbona unakataa kudhibitisha mambo ya simu? Tulikuwa hapo text zikitumwa. Text nilikuwa zikitumwa. Wewe kwa ufupi, Emma amefika, toa simu. Patiana simu. Toa simu. Kitu mbona unaongelea kwa background? Toa simu, tumalize.
Unataka kuharibu mambo kabisa. Kitu unataka tu kuharibu mambo kabisa. Kitu na wewe, kama Kitu ni mtu mzuri, angesema Emma ako hapa, baba ako hapa. Sawa, acha mimi kama mtu ako na utu, ninataka mrudiane kama familia. Mrudiane hata kunifanyia hivyo. Huyu kazi yake ni kuharibu. Mrudiane kunifanyia hivyo. Ni wewe unafaa kuniambia nitoe simu ama ni mzee. Unafikiria. Tadi mwambie tu anasema, si umesema mzee aseme. Unafikiria saa hizi huyu msichana anaweza kukuona kama mama tena? Baada ya haya yote umemfanyia aibu yenye imejaa huku, aruka wapi, aenda wapi? Mimi nitaishi kuwa mama yake. Imagine daddy ana ako na guts za kuambia Collins anaweza mzalia jumii sijamzalia. Ni mama asiye na adabu. Mama aliharibika kichwa alafu anasema mzee ndo ameharibika kichwa. Umeharibika kichwa. Una adabu, malaya mkubwa. Unafikiria hawa watoto wako chini wakiona hizi tabia watafanyika namna gani? Patiana simu isome. Pema simu tumalize maneno sino. Nini tena? Nini mimi nilikubeba hapa? Nilikubeba na nikakuzana nikakulea. Mtoto mwenye umebeba, mtoto mwenye umebeba unamfanyia madharau hivyo. Mambo ya aibu. Mambo ya aibu. Kama wewe ni mama. Kelesha hivyo wewe. Sasa mimi nimekuwa utaki kuwa. Wewe ndio umemkosa. Patiana simu. Mimi nimefanya nini? Wala. Ala. Tuta simu isome. Patiana simu. Utaniongelesha hivyo wewe. Eh, atakuongelesha tena. Tutakuwa nimefanya nini? Ana video ananionea. Miezi tisa alafu kuja uniongelesha hivyo. Mr. Kito na mamangu amezizi. Wezi mchapa msichana wangu. Wezi mchapa. Toa simu. Wewe ndio umefunza huyu msichana kuniongelesha bila nataka. Kwani mimi nimesema nini? Mimi nimesema nini? Si toa simu iangaliwe. Toa simu. Toa simu. Kusema Mungu aliye juu nisha hapa. Leo lazima nilale na Obi. Obi ya nani sasa? Ya hiyo ofisi. Obi utalala nayo ukiwa kuna maalama mazuri. Toa simu. Sasa mamu unataka kufanya. Unda chapa. Wezi chapa nikiwa hapa. Ni mtoto wangu, sio wako peke yako. Sio wangu eh. Ingekuwa ni mtoto wako ungelala na boyfriend wake. Ulikuwa hapo tukilala na yeye. Hange niambia kitu ya uongo. Unamwamini? Eh, sana. Sana kwa sababu niangalia mimi kenye najua. Wewe utakutapa tena na tena wewe ni mtoto wangu. Wewe hapa nikiwa hapa. Wewe nitakutapa vibaya sana. Mtoto wako. Mimi si mtoto wako. Uende wapi utakuwa utaishi? Mimi sina mama. Labda uende ununue basi. Mtoto unalala na boyfriend. Acha nikwambie. Eh? Acha nikwambie. Mama gani wewe? Unalala na boyfriend wa msichana wako. Hivi unapata mikono ya kunipiga na unasema mimi niongelesha vibaya nikosea heshima. Unapata mimba ya boyfriend wako. Siwezi kulea hivyo hata alafu niongelee. Una adabu kabisa wewe. Wezi piga msatu. Umeona bwanangu akinipiga? Wezi. Umeona babako akinipiga? Mama atufanye. Si wewe ndio umefanya. Tabia zako ndio mbaya. Tukae chini basi. Sasa unanichapa mbele ya mtoto muoneshe tabia zako. Kuja tuende tukae chini mama. Kaa chini. Mzee tukae tu chini tu. Hii mambo tutengeneze. Mimi nataka kwenda. Kwenda simu wezi enda. Kuja ukae hapa. Kuna mahali utaenda hapa. Totoa simu. Sasa wewe badala utuunganishe wewe ni kusambaratisha. Mimi sisambaratishi. Unaona Kenya mama anataka? Anataka mimi hadi nianze kusema. Unataka na zawadi. Wewe unataka mimi niseme tusahau hii mambo, kila kitu iishe, alafu sasa tu wewe rudi. Mimi si mzee ajaridhike. Tunyamazie tu. Eh, mzee ajaridhika. Mzee aridhike. Na msichana aridhike. Kila kitu iko sawa. Si mimi nalipwa, mzee tumeonana na yeye. Mama anakupea pesa ngapi? Hakuna mimi kitu napewa. Sawa mama. Si mambo na pesa. Hakuna kitu mimi napewa. Si mambo na pesa hapa. Tukae chini pale tujue venye tunaweza fanya hii mambo. Tukae chini. Si mambo na pesa. Mama acha nikwambie, kuja aone mama. Kuja tuongee. Wewe mama umekuwa beshte yangu. Umekuwa beshte yangu. Umekuwa beshte yangu. Mama usikize. Unaona venye amenifanya. Sasa karibie msichana. Wewe toa tu simu kudhibitisha kwa mzee. Mimi hiki kitu. Toa simu kama unajua. Unataka kutoa simu kama unajua. Patiana simu. Patiana simu. Sipeani simu. Nini anaficha hapo kwa simu? Sipeani simu. Simulisoma kwanza wewe. Beg nini na wewe si mamangu tena? Na kubeg. Nimekwambia tu ufanye nini? Na kubeg nini tena? Ufanye nini? Mimi nilikubeba hapa. Nilikubeba na nikakuzana nikakulea. Mtoto mwenye umebeba, mtoto mwenye umebeba unamfanyia madharau hivyo. Mambo ya aibu. Mambo ya aibu. Kama wewe ni mama. Alafu mkae kwa kiti moja ati mama mtoto wangu. Na muita mtoto huyu. Ema unaweza ita Collins. Eh.
Unaweza pigia Collins simu Emma? Mimi hata sina namba yake. Hauna namba ya Collins? Wacha mimi ndamwita. Mtoto ndamfunza adabu huyu. Umfunzie nikiwa wapi? Kwa sababu sijamfunza eh? Nikiwa niona tena hata. Kwa sababu sijamfunza eh? Mimi ndaita Collins. Unashindana kwa barabara huko. Si ushamfunza, si ushamfunza adabu tayari. Nashuku kwa na bibi mwingine huko. Unafunza tayari adabu mlala na umechukua boyfriend wake. Sasa unaendanga huko unalala wiki moja ati uko biashara. Unataka kuniambia una bibi mwingine huko na kushuku. Umenitafutia bibi mwingine. Nakushuku sana wewe. Sasa unaficha yako sasa. Haya, sasa bibi. Unaficha yako sasa. Okay, kaa chini bibi. Mama kaa. Unaficha yako sasa. Kwani bibi unajaribu kuficha wewe? Unamtetea unamjua? Atutapigia bibi yake. Mimi si ni bibi yake. Bibi ya nani? Anakaa wiki moja ati yako biashara. Sisi hatuna mama. Hatuna ati biashara. Biashara gani unaenda hata wiki mbili? Mama tukae chini. Mama tukae chini tuelewane wewe utoe simu. Wewe kitu acha kunishika unanishikia nini? Mama tukae tu pale tutoe simu. Mimi sitaki unishike na usiniongelee. Utoe simu. Kaa chini utoe simu. Kaa chini mama utoe simu. Hamuelewi mimi sitoi simu. Kwani amsikiangi? Utatoa simu. Munasikia na mapua ama na macho. Utatoa simu na ukimalizana na simu, twende hospitali. Tupime mimba. Bado nitaenda kwa hiari yangu. Hamta nilazimisha. Huko hata kama ni polisi. Hamta nilazimisha. Aya mama kaa chini. Hamta niambia fanya nifanye. Kwani mnanibeba aje? Atitoa simu niwape. Twende tukapime mimba niende. Nani aliwaambia hivyo? Nafanya hiyo kichwa nikiwa siko eh. Kwa hivyo watoto wanateseka kama wakati siko eh. Wanateseka wapi? Kama tabia ni hizi naona. Walikuambia wanalala njaa. Kama hivi hii aibu ya aibu naona hapa. Sibu hata watoto nilikuwa ananipigia time nilikuwa kwa Collins. Wananipigia pesa niwatumie pesa na shangaa. Watoto wanaitisha pesa kwako. Chakula wanahisi aibu hawataki. Si mtoto wako. Emma nani mtoto wangu na unaongea uongo mingi hivyo Emma. Emma. Usinite mtoto wako tena. Unanipiga hata kunifanyia hivyo. Na nitakupiga tena. Huwezi mpiga. Aya mama fanya hivi. Toa simu. Mama kaa hapa toa si. Toa simu sasa. Aya basi tukae tuongee mama. Tutoe simu. Kaa tuongee basi. Atutoi. Kaa tuongee basi. Kaa tuongee basi. Na usiniambia mambo ya simu tena. Aya. Juu mnapoteza wakati. Hatukwambii tena Emma shika hii. Simu. Simu lazima itolewe. Toa simu. Simu lazima itolewe. Simu lazima itolewe. Kwa sababu hiyo simu ndiye itafichua simu ni ya baba yangu na unaringa ni ya baba yangu. Si kila kitu ni ya baba yangu. Niliuza kitambo ni ya baba yangu. Simu ni ya baba yangu. Biashara kila kitu ni ya baba. Mimi usinikuze tena. Usikuchapa. Ukimchapa niko hapa. Asiniongeleshe hivyo. Toa simu. Mimi si wa rika yako. Simu. Mimi si wa rika yake. Si wa rika yake. Ungelala na boyfriend wake. Ulikuwa hapo nikilala na yeye ndo nakuuliza. Simu ni ya mama yangu. Simu ni ya baba yangu. Kazi ni za baba yangu. Hata hiyo boyfriend unakataa na nimemwekea kazi na pesa Mama sikiza. Simu yangu inafanya hata karibu ni mama. Toa simu. Ni simu. Toa simu. Finally. Amekubali kutoa simu. Ni kwa mtafanya ni mpanipe. Hatuna vita. Nipe present. Hakuna kusumbua sana hizi. Sana. Sasa kitu simple hivi ndio ulikuwa unashindwa. Kutoa hakuna kelele. Kutoa tu simu. Kutoa simu. Confirm. Kitu simple. Tumepishana na that long. Wote kumbe ungetoa. Mbona anatoa hata sitoi. Toa simu. Toa simu. Fanya. Nimesema hakuna vya mtaniambia nifanye. Kwa hivyo hata usimwambie. Kwa hivyo unatakaje? Unataka kutoa. Baba, usitoe. Wacha afanye kinyo naona ni rahisi. Mama, wewe msitafanya. Mama wewe fanye kinyo unaweza fanya. Sisi hatukuambii toa tena. Sasa fanya hivi. Kitoa. Kwanza wewe umenisumbua sana. Hata umenisumbua kushinda hata bwana yangu. Bwana yangu hata ajaniingililia venye wewe unaniingilia juu ya simu yangu. Simu hata ujui bei yake, simu hata ujui nilitoa wapi. Toa simu, toa simu, toa simu, toa simu. Namsikia, namsikia venye anasema. Huyu ameshinda toa simu, toa simu. Haya sawa. Ni simu tu mnataka. Tupee simu. The one and only mom leo ameamua kutupea simu. Hapa sit. Paka unaona, paka unapewa kiti. Wacha mimi nipewe sit. Paka unapewa kiti. Wewe? Mimi. Unajua mimi mtu akisema fanya kitu fulani mimi ufanye venye yeye anataka. Nafikiri niko na simu expensive sana. Toa simu. Hii hata ukiweka hiyo andelite yako haitatoa. Haitatoa. Wewe usilete tuweke tuone. Leta tuweke tuone mama. Peana simu. Hayo mengine si yangu. Si ngoja nione kwanza nione. Endelea kudelete itapatikana atathibitishe. Kwa hivyo kama ni simu nani anataka ni wewe ni nani? Pia kidogo. Sema mnipeni sawa. Ukisema upeni mseni sawa. Hii simu ndio mmenisumbua nayo. Wewe ndio
chini simu yangu. Na nime Kujani ulichukua. Unaona huyu? Kitoa. Wewe mwenye ukola kabisa. Kitoa ameua simu. Huyu amehepa. Huyu amehepa. Nina na ficha hapo kwa simu. Nina una password. Na leo sasa itakuwa na messages zenye mnataka. Itapatikana. Unafunja paka simu. Unbreak and delete. Simu nimekupea. Unaona huyu mwanamke kichwa mbaya huyu, unaona? Nayo. Naamini sawa. Kaa nayo. Unaona? Hata wewe unamsema nani chizi? I'm going to call Collins. Hii ni gani? Ah, tuite Collins. Tusandize simu ya Collins. Bwana wa pili ni nani? Na uko na bwana mmoja Collins. Mzee, utatoa and delete wewe. Simu yangu haina credit. Utatoa and delete kwa simu umepasua. Hii ni simu gani director mlika? Hii ni simu gani unaweza toa and delete? Hii ni simu gani? Hii ni simu unaweza toa umepasua simu. What is this? Because umeiona? Hii ni simu unaniambia nitoa and delete. Ndio, nitoa simu nimetoa simu. Amevunja vunja kufuta evidence. Kufuta evidence. I'm going to go to the house. Ama tumia yako yangu inasema yezi buy credit sahi. Piga na yako. Hata una adabu. Si ajabu hata wengine ni wa Collins. Hata ni wa Collins. Hata wadogo ni si ajabu. Usinikuze yawa mimi. I hate you. Sijali. Mama fanya hivi. Okay. Director, ameshika. Ongea na Collins. Eh, wacha yeye bwana yake aje. Tujue maneno. Sababu ameficha evidence hapa, amevunja simu. Hakuna mwanamke wa maana kama mimi. Niko na bwana wawili. Mimi. Aya, simu nitaka simu. Simu chukua simu yenu. Chukua nayo simu yako. What kind of a phone is this? Hii ni nini? Mtu umepasua simu. Hii ni nini? Angekuwa anataka uhaki, angevunja simu. Si walitaka. Angevunja simu. Angevunja simu. Si walitaka simu. Simu yenye iko nzuri. Si simu imevunjwa vunjwa. Sema mko na app inaitwa sijui and delete. Collins anasema aje huko? Chukua simu weka and delete. Ako kwa pool? Mzee, tukae tu chini tukongojea Collins. Kati hapo. Sasa sikieti karibu na sisi.